God help you. Hati mwana chari wanji. Kampu yoi nebizu. Mwana ndeka, bizu nebizu kwenyita. Wanji? Mwebe mariko vya alivya mwa kajiri, kati peturi baka. Ndiyo kaba zi. Njaga. Ay, ay. God have mercy upon us. I wonder. Miss Vince, but please don't. Zatalava. Enjaga ekute police inge babantu. Please don't. Please don't you. Oh please.